Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, hatimaye mlipuko wa hivi karibuni wa Ebola kwenye jimbo la Equator nchini DR Congo watokomezwa. Wakimbizi kutoka Ethiopia waliokimbilia Sudan walalama kutoweka kwa jamaa zao. Mama mmoja amlilia mumeo yasema, "Tufatishe bus magara algio. Ana ma baafana la hata hasi." Na leo basi mashinani tunaona namna gani mradi wa Benki ya Dunia na ofisi ya Umoja Mataifa ya miradi ya huduma UNOPS imeleta nuru kwa wakazi nchini Yemen. Karibu. Naam, ni Jumatano ya Novemba 18 mwaka 2020 na mimi ni Asumta Masoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN alikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo, siku ya Jumatano. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF leo limekaribisha tangazo la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC linalothibitisha kumalizika kwa mlipuko hivi karibuni zaidi wa Ebola katika jimbo la Equator kaskazini magharibi mwa taifa hilo. Grace Kania na maelezo zaidi. Taarifa ya UNICEF inasema hii ni habari njema kwani mlipuko huo ambao ni wa 11 nchini DRC tangu mwaka 1976 na wa pili katika jimbo la Equator chini ya miaka miwili umekatili maisha ya watu 55 wakiwemo watoto wawili na kuathiri watu 130 na watoto 11. Mwakilishi wa UNICEF nchini DRC Edward Begbarda akizungumza baada ya thibitisho hilo la serikali amesema ingawa mlipuko umekwisha, watoto walioathirika na Ebola bado watahitaji uangalizi maalum na huduma wakati jamii zilizoathirika zikianza kurejea katika maisha ya kawaida. Wakati wote wa mlipuko wa sasa DRC tumekuwa tukifanya kazi na washirika wetu kukidhi mahitaji muhimu ya watoto ya kimwili, kisaikolojia na kijamii, na haya ni pamoja na kuhudumia wazazi na familia manusura wa Ebola ili waweze kuangalia na kuwalea vyema watoto. UNICEF imetoa msaada na huduma ya kisaikolojia kwa mamia ya watoto ambao wazazi wao au walezi wao wameugua Ebola au kufariki dunia kwa ugonjwa huo, kwani huduma hiyo ni muhimu hususan kwa watoto waliokuwa hatarini kutengwa, kunyanyapaliwa, utapiamlo na umaskini. Shirika hilo limeahidi kuendelea kusisitiza kuimarishwa kwa mifumo ya afya DRC ili kuifanya iwe na mnepo wa kuhimili endapo mlipuko mwingine wa Ebola au magonjwa mengine ya mlipuko yatazuka. Hii leo ikiwa ni mwanzo wa wiki ya kukuza uelewa kuhusu dawa za viua vijumbe maradhi, shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO linasema ijapokuwa dawa hizo zina lengo jema, lakini zikitumika vibaya zinachangia katika kutokea kwa usugu na hivyo kugeuka kuwa tatizo kubwa duniani. Arnold Kayanda na maelezo zaidi. Shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO linasema kote duniani watu, mimea na wanyama wanakufa kutokana na maambukizi ambayo hata kwa kutumia dawa zilizopo hayawezi kutibika. Hiyo ni kutokana na kuongezeka kwa usugu wa viua vijumbe maradhi au antimikrobio. Wataalamu wa afya ya binadamu, wanyama na mimea wanaeleza kuwa kutokana na matumizi ya kupindukia ya dawa za viua vijumbe maradhi, kumekuwa na ongezeko la kushindwa kwa dawa kama za viua vijasumu au antibiotics na dawa nyingine kushindwa kumudu kufanya kazi yake. Hili ni tatizo la ulimwengu linalotishia kuweza kuwa janga lijalo duniani kama anavyoeleza afisa mkuu wa mifugo wa FAO, Keith Sampton. Perhaps people are very aware now. Pengine sasa watu wanajua sana kuhusu madhara ya janga la COVID-19, lakini wanaweza wasi wanafahamu kwamba usugu wa viua vijumbe maradhi ambao tunakabiliana nao ni sawa kama si zaidi kwa namna ya madhara yake ya muda mrefu kwa sayari na afya ya binadamu. The planet on our human health. Mtaalamu huyo anasema ikiwa tatizo hili litaachwa bila kushughulikiwa, linategemewa kwamba linaweza kusababisha takriban vifo milioni 10 kwa mwaka kufikia mwaka 2050. Na kwa kuwa tayari imefahamika kuwa tatizo hili likiachwa si tu litasababisha vifo zaidi, bali pia litawalazimisha mamilioni ya watu kuingia katika ufukara, njaa, utapiamlo na kulemaza ustawi kwa ujumla, ulimwengu unatakiwa kuchukua hatua kama anavyoeleza Bwana Sampton. FAO has been working now for
more than 5 years to help. FAO imekuwa ikifanya kazi sasa kwa zaidi ya miaka mitano kuzisaidia nchi kuweka mikakati ya kitaifa ya kudhibiti viwavijumbe maradhi. Kwa sasa FAO inafanya kazi katika zaidi ya nchi 40 barani Afrika, Asia na Amerika Kusini. Katika ngazi ya nchi tunataka kuona juhudi za pamoja za sekta ya afya, mifugo, kilimo na kwa upande wa sera, sheria na mazingira. And from the side of policy, legislation and the environment. Hivi sasa takwimu zinaonesha kuwa watu takribani 700,000 wanafariki dunia ulimwenguni kote kila mwaka kutokana na tatizo hili la usugu wa viuavijumbe maradhi. Na punde basi ni mashinani tutaona namna mradi wa nishati mbadala umebadili maisha ya wakazi nchini Yemen, hususan kwenye sekta ya afya. Usibanduke. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka pa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika television wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali, picha, makala, video na sauti, na unaweza kupakua. Mimi ni Asumta Masoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Maelfu kwa maelfu ya wakimbizi wa Ethiopia kutoka jimbo la Tigray wanaokimbilia Sudan kunusuru maisha yao wanapitia madhila mengi, ikiwa ni pamoja na kupoteza wapendwa wao na kutojua mustakabali wao, limesema shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, kama anavyosimulia Jason Nyakundi. Kwa mujibu wa shirika hilo, wakimbizi hawa wanafunga virango kwa sababu ya machafuko yaliyoanza mapema mwezi huu na kuendelea hadi sasa baina ya serikali kuu ya Ethiopia na vikosi vya jimbo la nchi hiyo la Tigray. Na ili kuokoa uhai wao, wengi wamelazimika kuacha kila kitu na kuondoka mikono mitupu. Miongoni mwao ni mkimbizi Azib ambaye amewasili kwenye mji wa mpakani wa Sudan Hamyadet siku tano zilizopita kwa uchungu mkubwa, anasema. Tumefanya kazi kwa miaka mingi Ethiopia na sasa tumeacha kila kitu na kukimbia. Tumekuja na nguo tu alizovaa. Sijui wapi aliko mume wangu. Nimekuwa nikimtafuta kwa siku tano sasa. Sijampata na sijui yuko wapi. Madhila wanaopitia yalianzia nyumbani Tigray, kama anavyosema mkimbizi Ganite. Ingawa hajui machafuko hayo yalivyoanza, lakini asilani hata sahau alichokishuhudia. Sijui yalianzaje, lakini yalikuwa mapigano makubwa sana na watu wengi wamekufa. Baada ya hapo wakatuambia tuondoke, hivyo tukakimbia na kila mtu alikimbia na tukavuka mto Sitet na kufika hapo. Hofu kubwa ya UNHCR hivi sasa ni afya za wakimbizi hawa ambao wamefurika katika kituo kidogo cha mapokezi chenye uwezo wa kuhifadhi watu 300 tu, lakini sasa wanakaribia 20,000 na idadi ikiendelea kuongezeka, huku wakikabiliwa na uhaba wa huduma muhimu ikiwemo chakula, huduma za afya na malazi. Na sasa basi ni mashinani tuungane na Dr. Mumtaz Abdul, huyo kutoka hospitali ya Ashaiba iliyoko Aden nchini Yemen, akizungumzia namna mradi wa sola umebadili maisha yao. Kutokana na hali ya sasa pamoja na vita na mambo mengine, ukosefu wa umeme ulisababisha changamoto nyingi kwenye huduma ya kuzalisha watoto na kutoa huduma kwenye vyumba vya watoto. Shule zilikuwa zinasimama pindi tu umeme ukikatika. Mradi umekuja wakati mwafaka na umetusaidia sana. Imekuwa vizuri sana. Umetatua changamoto za umeme. Ilikuwa ni changamoto iliyoathiri nchi nzima, lakini sasa hiyo haipo tena na tunashukuru. Naam, shukrani sana Dr. Mumtaz Abdul kwa ujumbe huo mahususi kabisa kutoka Yemen. Nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala pamoja na video, na unaweza kupakua. Lakini vile vile subscribe tafadhali kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Asumta Masoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.